hapa usingizi. Ile shabada sehemu ya kulalia. Hebu niangalie saa saa ngapi? Saa tano. Hamna sehemu ya kulala. Sehemu ya kulala. Hebu niingie. Kubamakia, usiniweza. Kwa na saa yako hiyo. Mekuza, usibini ende hotelini hapa. Pazuri. Umu ndo talala. Karibu ingie ndani ulale. Sijalala nafika miaka minne sasa hivi. Sasa hivi subiri nikatafute. Nani? Oya. Nini? Oya, unajua kama meje toka nje. Basi bwana. Wewe kwa nini baba babako? Basi situkane tena. Nani hao? Si unajua kurugenzi tena, tunatakiwa tuingie mapema. Subiri nichukue hii nivae. Na mimi naingia. Karibuni, karibuni, karibuni na kurugenzi. Asante bwana, asante. Karibuni. Mama kidani, subiri mkate boda. Mtume, yala! Mama kidani, uza mimi wa kumama. Yala! Subiri mkate boda. Yuko wapi? Yuko wapi? Kurugenzi. Yuko wapi? Gongo. Yuko wapi ule? Kumama siu nchawe ati usani. Meze naenda nyewe. Mtume, kukamata wewe. Kukamata wewe. Kiptume tuwe. Saisha shiba. Kumamake. Hebu nende zangu mimi. Yeah. Dadeki. Sibilale mimi. Mamake. Kama limekuwa gogo la mwembe. Mtu gogo. Hebu nende zangu mimi. Sijalala mimi bwana. Sijalala miaka mitatu. Kumamake nini? Mamake mtu mnalala hivi, hebu nieke mtu. Kumamake kama propela. Hebu nende zangu mimi. Hebu ame mtu. Nizikaka hapa. Kumbe. Minufanya. Sapata akili. Nivae nguo hii, nguo ya bonge. Anione. Sinele zangu. Tume. Kama kiala. Nani ulo? Nuhuni kera saivi. Nani? Kumama kondoe. Sio bie pana, sio nie mebosi. Kumba umahumu. Tuku chana chana. Mamako. Nantene nguo yangu. Na yako kitanyota kubali. Hemu ilete. Mama kumeneka uchia. Subiri saivi. Tume. Nanjame saivi agulete. Kariwa na fanya kazi. Mwini. Nende zangu. Nini? Nani? Nakula hivi ebu nimfuate. Mu. Nani? Tume. Yae. Wewe kamata utafungisha kazi wewe. Mimi ndio. Eh?
Hebu mimi na mimi ningie nende zangu chini. Tube tube. Tube tube. Huyu kalala hapa, hebu nifunika silwe na mbu. Hebu nende zangu. Naondoka mimi bwana. Shukuzwa kazi katufukuzisha. Nimepata sehemu. Porola naondoka. Wakurugenzi msije tunaingia sasa, ile kafukuzwa. Tume. Basi niachieni basi basi. Thank you.